shukuru serikali na TARURA kwa kuliona hili katika kijiji cha Muyama kutuletea barabara ya lami ya kiwango cha lami. Kwa kweli ni furaha kwetu wananchi, tunashukuru sana. Kiufupi, barabara itatuletea mambo mengi na pia itachochea maendeleo yetu, kwa sababu sisi huku tulikuwa nyuma sana kimaendeleo, hususan sisi wa mama hatukuwa na uwezo kwamba mtu hata kama ukijishughulisha huwezi kununua bidhaa kwa sababu gharama ya nauli ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo una mzigo wako, labda umevuna maharage au karanga, huwezi kupeleka Kasulu kwa sababu ya gharama. Lakini kwa sasa gharama itapungua, hata sisi akina mama tutaweza kufanya biashara. Mimi kwa niaba ya wananchi wa eneo hili ninaishukuru serikali na TARURA kwa ujumla, waendelee kutupa vitu vingi katika eneo hili. Upande wa equipment nimeridhika kwa kweli, equipment ziko za kutosha, na kama zitakuwa managed vizuri, basi tutakuwa na uwezo wa kufikia ile objective yetu ya kumaliza hii kazi ndani ya muda. Kama tulivyokubaliana ni kwamba tuhakikishe sasa kwamba hii kazi tunaimaliza ndani ya muda uliopangwa. Na nimeona mmerekebisha mambo mengi ambayo yalikuwa yanalegalega kipindile. Sasa kwa hiyo mimi niwasisitizie kwamba muendelee kuongeza nguvu. TARURA imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha